Alléluia. Naomba tusimame tuanze ibada hii ya siku ya leo ili kwamba tumwamini Mungu na uwezo wa kutubariki na kutuinua kwa sababu yeye ni mwaminifu. Amen. Thank you Holy Spirit. Our dear Heavenly Father, we thank you and we give you praise this morning. Asante kwa neema yako ya ajabu, uaminifu wako ni wa milele. Pokea sifa, pokea utukufu, heshima na adhama. Kwa sababu wewe unatenda mambo mema na ya ajabu, asubuhi ya siku ya leo. Jina lako ni kuu zaidi ya majina yote. Twasema ni asante kwa neema na fadhili zako ambazo ni za milele kwetu. How we give you praise, how we adore you today. And there is none like you, Jehovah God. We thank you for your love. We thank you for your care. We thank you for your goodness and mercies. We thank you for your power. We thank you for your faithfulness. There is no one else like you today. You are God from beginning to the end. You are worthy to be praised and you are worthy to be exalted. How we give you praise and how we adore you, Lord. There is none like you. In Jesus' mighty name we pray. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nafasi ya kwenda mbele za Bwana na ili kwamba tuweze kumuamini na kumshukuru, kumuomba kwa sababu yeye anasikia maombi, na tuna nafasi ya kumheshimu kwa sababu anastahili heshima zetu katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo Elda, karibu tuendelee kutuongoza kwa jina la Yesu. We thank you, Jesus. We worship you. Asante mana wewe ni Mungu na hakuna kama wewe asubuhi ya leo. Asante kwa sababu umetukuka Jehova Mungu. Asante kwa sababu umeinuliwa asubuhi ya leo Jehova, nani kama wewe Bwana. Asante kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya fadhili zako Bwana. Asante kwa sababu ya neema yako asubuhi ya leo mfano wa falme. Asante kwa sababu ya mkono wako asubuhi ya leo mfano wa falme. Asante kwa sababu ya fadhili zako asubuhi ya leo mfano wa falme. Asante kwa sababu wewe ndiye Mungu na hakuna kama wewe Jehova. Umetukuka Bwana wa majeshi, umeinuliwa asubuhi ya leo mfalme. Asante maana ni wewe unatawala milele. Asante ni kwa sababu ya nguvu zako Bwana. Asante kwa sababu ya uwepo wako. Asante kwa sababu ya mkono wako usiopungua mfalme wa falme. Asante kwa sababu ya fadhili zako ambazo ni za milele Bwana wa majeshi. Katika jina la Yesu Kristo umeinuliwa Bwana. Umetukuka zaidi ya yote mfalme. Umetukuka zaidi ya miungu yote mfalme wa falme. Ni wewe Jehova asubuhi ya leo mfalme. Ni wewe msaada wetu asubuhi ya leo Jehova. Hatuna mwingine kama wewe mfalme wa falme. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuinuliwa Jehova mfalme. Mioyo yetu inakutukuza asubuhi ya leo. Mioyo yetu inakuadhimisha asubuhi ya leo mfalme. Mioyo yetu inakubariki asubuhi ya leo mfalme. Kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya ukuu wako, kwa sababu ya fadhili zako, kwa sababu ya uaminifu wako
yako Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asubuhi ya leo ni wewe Bwana, hakuna wa kufanana na wewe asubuhi ya leo, hakuna wa kulinganishwa na wewe asubuhi ya leo. Jehova, ni wewe umetukuka mfano wa falme, ni wewe umebeba uhai wetu, ni wewe umebeba uzima wetu Jehova. Kwa hivyo tuna kila sababu mfalme ya kuliabudu na kuliadhimisha jina lako asubuhi ya leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wewe wa pekee Jehova Mungu, ni wewe mfalme mkuu, mfalme wa ajabu, ni wewe kimbilio la maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea sifa, pokea heshima Yesu, pokea utukufu wote maana ni wako Bwana, pokea heshima na adhama maana ni zako asubuhi ya leo Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Wakuabudiwa ni wewe mfalme, wakuheshimiwa ni wewe Simba wa kabila la Yuda, wakupewa utukufu wote na heshima ni wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante maana utukufu ni wako Bwana wa mabwana. Asante kwa sababu heshima zote ni zako Bwana, adhama na shukrani ni zako asubuhi ya leo Bwana, katika jina la Yesu. Thank you Lord, thank you Jesus, we worship you Lord, we give you glory Lord, and we worship you our Father. Our Maker, we are here to worship you. Our Maker, we are here to glorify your name. Our Maker, we are here to honor you, Lord. We are here to glorify your name, O Lord. We are here to declare that you are good and worthy and you are holy. Hakuna kama wewe asubuhi ya leo mfalme. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu wa milele. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Katika jina la mwana wa Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wewe wa kuabudiwa Yesu, ni wewe wa kuinuliwa mfalme wa wafalme. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. We give you glory and we honor you Jehovah. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kushujudiwa. Unastahili. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kushujudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kushujudiwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Yesu kuabudiwa.
stahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Bwana asubuhi ya leo. Unastahili kushujudiwa asubuhi ya leo Bwana. Unastahili kuinuliwa kwa sababu ya fadhili zako Bwana. Unastahili kuinuliwa kwa sababu ya utukufu wako na fadhili zako. Unastahili kuinuliwa kwa sababu wewe ni Bwana. Unastahili kuinuliwa maana ni wewe umetukuka Yesu. Nani kama wewe asubuhi ya leo mfalme wa wafalme? Nani kama wewe mtakatifu atakatifu Mungu mwenye nguvu? Wewe uliye mweza wa yote Yesu. Unastahili, unastahili kuabudiwa Bwana. Unastahili kuabudiwa Simba wa Yuda. Unastahili kuabudiwa Bwana wa milele. Wewe ambaye hubadiliki unastahili mabudu ya mioyo yetu. Tumekusanyika hapa tukuabudu Bwana. Tumekusanyika mahala hapa asubuhi ya leo tuseme unastahili. Tuko hapa Bwana tukuabudu Bwana. Tuko hapa Bwana tulihimidi jina lako Yesu. Tuko hapa tuseme ni wewe Bwana wa mabwana. Tuko hapa tuseme unatenda maajabu mfalme. Tuko hapa tuseme wewe ni wa milele Yesu. Asante maana hubadiliki kamwe Bwana. Ni wewe umetukuka mbinguni na duniani mfalme. Jina lako ni ngome imara mfalme wa mafalme. Wenye haki ulikimbilia upata usalama. Katika jina la Yesu habakana. Unastahili sifa. Unastahili mabudu ya mioyo yetu Bwana. Unastahili kuinuliwa Yesu ye. Unastahili Bwana zaidi ya yote ni wewe. Shala baganda la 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 bo. Rimase kataka la la bagone rebabo. Wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa. Unastahili kuinuliwa Yesu. Unastahili utukufu wote Bwana. Unastahili heshima na mabudu ya mioyo yetu. Unastahili heshima na shukrani zetu asubuhi ya leo. Oh shelele la bagona la bo. Ni wewe Bwana. Ni wewe sehemu ya ushuhuda wetu asubuhi ya leo. Ni wewe sehemu ya mabudu yetu asubuhi ya leo mfalme. Ni wewe sehemu ya kusanyiko letu asubuhi ya leo mfalme. Ndani ya uwepo wako Bwana wa mabwana, tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo. We surrender our life before your presence this morning. We surrender our soul before your presence this morning. We glorify you Lord. We worship you King of Glory. We worship you Adonai. We lay our lives before you our God. This morning we will worship you Jehovah. Our God, our God. We worship you Jesus. Adonai, we give you glory. Thank you Jesus. Sifa zangu
Ametenda, Yesu mwema, Ametenda,
worship your Father. We glorify your King. Adonai, we say hallelujah before you. We worship your Maker and our God. Asante kwa sababu ya yale umetenda. Umetendea mioyo yetu asubuhi ya leo mfalme. Umetawala mioyo yetu asubuhi ya leo. Umeshuka ndani yetu Jehova. Ni wewe tu Bwana umetenda mfalme. Atadimi zetu hazitoshi. Atadimi alfumi tuasema hazitozi. Kuyakili matendo yako. Kunena uzuri wako Bwana. Kunena wema wako Bwana. Katika jina la Yesu. Ni wewe umetenda asubuhi ya leo mfalme. Oh Jehova, ni wewe umefanya Bwana. Umefanya maisha yetu Bwana. Umefanya lote. You to worship you, Jesus. We adore you, Lord. Shekata la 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 bo. Imaganda la la bo. Hey. Isemeni ribara. Ina nina kuabudu bwana wa magwa. Nina kuabudu bwana wa majesho subu ya leo mfalme. Nani kama wewe Yesu. Nani kama wewe mfalme wa wafalme. Ni wewe umetukuka asubuhi ya leo mfalme. Ni wewe unatawala milele mfalme. Ni wewe jawabu la maabudu yetu asubuhi ya leo. Ni wewe msaada wetu asubuhi ya leo mfalme. Tazama wewe ni Yesu. Shele la baganda la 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 bo. Wewe ni Mungu mkubwa na wa mabwa. Wewe ni shujaa wetu Bwana. Hakuna kama wewe asubuhi ya leo Yesu. Hakuna kama wewe mfalme wa mfalme. Hakuna kimbilio kama wewe. Hakuna msaada kama wewe. Hakuna tumaini kama wewe siku ya leo. Hakuna baraka kama zako. Hakuna baraka kama zako Yesu. Hakuna faraja kama zako mfalme. Hakuna tumaini kama lako Bwana wa mabwana. Hakuna kimbilio lingine ni wewe. Hakuna ngome ingine kama wewe Yesu. Ni wewe wa pekee Bwana. Ni wewe mfalme mwema. Ni wewe shujaa wa msalaba. Ni wewe nguvu yetu Bwana. Ni wewe uwepo wetu Bwana wa mabwana. Ni wewe tumaini Bwana. Ni wewe uzima. Ni wewe kijito cha uhai. Ni wewe kijito cha uzima. Ni wewe kijito cha baraka za maisha yetu. Ni wewe msaada wa mioyo yetu. Ni wewe ngome imara. Ni wewe kimbilio la wenye haki. Ni wewe msaada wa wenye haki. Ni wewe tumaini la wenye haki. Oh Jehova mfalme. Ni wewe faraja la wenye haki. Tumwabudu nani asubuhi ya leo kama sio wewe? Tumtukuze nani asubuhi ya leo kama sio wewe? Oh Jehova unatawala milele. Shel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 
pokea heshima zote ni zako. Hakuna mwingine wa kupewa sifa ni wewe Bwana. Watawala milele Yesu. Watawala milele Yesu. Oh. Asubuhi ya leo Bwana hudumia mioyo ya watakatifu wako. Asubuhi ya leo hudumia maisha yetu Bwana. Asubuhi ya leo hudumu ndani yetu mfalme. Na unapohudumu ndani yetu kumbuke kijiji hiki chetu mfalme. Unapohudumu ndani yetu likumbuke kanisa lako. Unapohudumu ndani ya maisha yetu Bwana. Hudumia taifa letu pia mfalme. God we worship you. Hakuna kama wewe asubuhi ya leo. Tusinyamaze uweponi mwa Bwana asubuhi ya leo. Tusinyamaze mbele ya mfalme asubuhi ya leo. Uwepo wa Bwana mahala hapa asubuhi ya leo. Jiwachilie kwa Bwana asubuhi ya leo. Jiwachilie uweponi mwa Bwana. Laiti ungelijua ya kwamba sikupita mchana wa leo. Laiti ungeambia Bwana nataka uandamane nami siku ya leo. Laiti ungeachilia moyo wako mbele za Bwana. Laiti ungeambia Bwana nihudumie asubuhi ya leo. Maana siwezi bila wewe. Siwezi. Mwambie Bwana siwezi, siwezi. Siwezi, siwezi, siwezi. Kama wewe Yesu nasema nini Bwana mbele zako. Nasema ni wastahili Yesu. Nasema wastahili Bwana. Nasema wastahili maishani mwangu Bwana. Nasema wastahili nafsini mwangu Bwana. Nasema wastahili siku ya leo. Nasema wastahili mahala hapa siku ya leo Bwana. Ni wewe umetamalaki Bwana wa mabwana. Ni wewe umetamalaki Simba wa Yuda. Ni wewe umetukuka mfalme wa wafalme. Hatuna kimbilio lingine. Hatuna ngome lingine. Ni wewe Yesu. Thank you Jesus. We worship you Jesus. Hey. Worship the Thank Lord. You, Jesus.
He is worthy to be worshipped. We give you glory, our Father. He's a mighty Father. We give you glory, our Savior. We worship you, Lord. We glorify you, Lord. We worship you, Lord. We magnify the name of Jesus. Maradiso Paradashala Banadis. Rinarabashala Banabasa. Oh, Ramashata Lavosia. We worship you, Adonai. We bow to my Father. No one is like you, Jehovah. Wastahili Sifa na Heshima. Wastahili Adama. Wastahili Mungu wa Neema. Hakuna kama wewe asubuhi ya leo. Kila moja kabidhi maisha yako kwa Bwana. Mwambie Bwana niongoze na unielekeze. Mwambie Bwana chukua ushukani. Sitaweza bila wewe. Sitaweza bila roho wako. Twasongea kwako Bwana. Twasongea kwenye uwepo wako. Twasongea kwenye uwezo wako. Bwana wa majeshi na Mungu wa neema sote. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo tena mwisho. Wewe ni kimbilio la wateule. Wewe ni msaada kwa wenye haki. Twasema ni asante kwa neema yako. Twasema ni asante Jehova. Wastahili sifa na maabudu. Wastahili heshima zote. Wastahili adhama asubuhi ya leo. Wewe ndiye Bwana wa majeshi. Wewe ndiye Mungu na tawala. Wewe ndiye mfalme wa neema. Wewe ndiye mwanzo tena mwisho. You are Alpha and Omega. You are worthy to be praised. You are wonderful in all you do. Rama Shanta Rabada Zaya. Risha Rabada Zanta Babushi. Lila Bazanta Badaba Zaya. You are worthy to be praised, O Lord. You are mighty God, and there is none like you. My God, I worship you this morning. My God, I worship you. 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 Remazanta Barabasa. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Weponi mwako nikae. Weponi mwako nikae Bwana milele nikae. Weponi mwako milele nikae. Weponi weponi weponi
mwambie tu ni tamaa ya moyo wako. Nikae weponi mwa Bwana milele maishani mwangu. Nikae weponi mwako Jehova milele. Nikae weponi mwako Bwana, maisha yangu yanatamani wepo wako. Popote niendapo natamani wepo wako. Chochote nifanyacho Bwana, nikae weponi mwako Bwana. Mashererelebo santa na babosu. This is my desire, Lord. Have your way, Lord, have your way in me. Have your way in my spirit. Masharabadaba santa lelebosu. Mashalabadaba santa na babosu. We worship you, Adonai. We give you praise. We adore you today, for there is none like you. Blessed be your name. Blessed be our Father. We give you glory. We worship you. This is our desire, that we may dwell in the presence of the Lord. Yes, Jesus. In the mighty name of Jesus. Blessed be your name. Blessed be our God. Blessed be our Father. Twasema asante kwa neema ya ajabu maishani mwetu. Jina lako lipewe sifa na liheshimiwe. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Mtu aseme amina. Bwana asifiwe. Hamjambo asubuhi. Thank you, praise and worship. Naomba utafute mahali pazuri uketi. Natani washukuru nyote kwa sababu ya kuja maombezi asubuhi. Na naamini ya kwamba Jehova anatupeleka kiwango na kingine, kwa sababu yeye ni mwaminifu siku zote. Bwana asifiwe. Ni tamaa ya moyo wangu kwamba Mungu atatusababisha katika maisha yetu kuwa na moyo wa kumtafuta yeye, na ndiposa tuweze kumpata. Bwana asifiwe. Biblia inasema kila mtu katika kila taifa akiweza kumtafuta Bwana kwa bidii, Bwana atapatikana kwa ajili yake. Na ninaamini we are living in the same season ambayo Bwana anapatikana kwa watu wanaomtafuta. Na kwa hivyo ukija kila asubuhi, nataka kuamini ya kwamba we are still progressing in seeking the Lord. Bwana asifiwe. Na Mungu ambaye huamua majira, Mungu ambaye huamua nyakati, ana nyakati za kututembelea. Lakini kama vile tumesema mara kadhaa ni kwamba anautazama uaminifu wetu. Praise the Lord. Hana shida na kututendea mambo, hana shida na kutuinua, lakini anaangalia uaminifu wetu, kuaminika kwetu, jinsi ambavyo tunaaminika, na ndipo aweze kutufanyia kazi katika jina la Yesu. Siku ya jana tulisema kuhusu obedience in Christ or in the kingdom of God. Na kwa sababu sikumaliza mambo kadhaa, tunasema kwamba panapo kuingia ufalme wa binguni inamaanisha tumepata mfalme, tumeingia ufalme ulio na mfalme, na tumekuja kumtumikia. Bwana asifiwe. In every generation or in every kingdom, people come to serve the king. Ingawaje mara nyingi tuna hii hali hii ya upresident, lakini whenever you find a kingdom, unapata watu wale wako chini ya ufalme, they come to serve the king and to be obedience to his commands
Na tulisema kwamba obedience is a guiding standard for living in the kingdom of God. Bwana sifiwe. Na kama is a guiding standard, lazima tujue ya kwamba tulipoingia kwa ufalme wa Mungu, we entered into a kingdom with a king, and a king requires our obedience in everything we do. Bwana sifiwe. Tulisema the king has an ability and a right to decide how we should live. Kwa hivyo mfalme wetu ana uwezo wa kuamua vile ambavyo tunafaa kuishi katika mfalme wake. Bwana sifiwe. Na siku ya leo nataka tusome katika kitabu cha Yohana 14, ndipo niseme the next point ninapomaliza ujumbe huu wa obedience, na maybe the next day nitasimama hapa, we shall speak about another thing concerning the kingdom of God. Bwana sifiwe. Na kabla tusome John chapter 14 verse 15, niseme hivi, kila ufalme una mambo zake. Nakumbuka moja wapo wa taifa lilikuwa against the Israel, na walipoenda wakateka nyara Israelites, na Bible inasema walipoteka nyara wana wa watu wa Mungu, wakateka nyara mpaka maeneo yao, na walipokuja kuishi mahali pale, maandiko inasema wana simba wakatokea na wakaanza kuwala watu. So the lions came. Na walipoenda kwa watu waliokuwa wanaweza kueleza mambo, wakawaambia kwamba watu hawa mliowateka nyara walikuwa na Mungu wao wanamuabudu hapa. Praise the Lord. Na kwamba mlipokuja mkaanza kuabudu miungu against the altars ambazo zimewekwa mahali pale. Na kwa hivyo wakawaambia it is either muarejeshe waabudu Mungu wao hapa, ila msipofanya vile mtamalizwa. Praise the Lord. So there are many things that are included in a kingdom, na kwa hivyo moja wapo ni maabudu ya Mungu katika ufalme. Na ni vema kufahamu ya kwamba ikiwa we are worshiping the true God in the kingdom, he is always there to defend our lives with or without our knowledge. Praise the Lord. Na kwa hivyo ni vema tu mtii Mungu wetu, na it shall be well with our lives. Praise the Lord. John chapter 14 verse 15, it is a famous verse, na I'll just read that one ambao ni fupi, haina mambo mengi. The Bible says, if you love me, you will obey what I command. Praise the Lord. If you love me, huyu ni Yesu anasema mambo haya, anasema mkinipenda, hallelujah, mutatii yale ninayowaamuru. If you love me, you will obey what I command you. Praise the name of Jesus. Oh, glory to God. Now, obedience to Christ is motivated by love. Amina. Utiifu katika Kristo unaongozwa ama unaelekezwa kwa upendo. By loving someone, you will obey him. By loving Jesus, you will obey his commands. By loving God, you will obey what
he says. Praise the Lord. Na kwa hivyo today naweza sema confidently. Kwa nini watu hawa obey his commands? It is because they don't love him. Yesu alichunguza akaangalia wanafunzi. Vile wanafanya mambo. Vile wana hudumu pamoja. Vile wamejitoa. Na alipokaa nao faragani. Akawaambia, mutakuwa motivated kuobey what I have commanded you because you love me. Praise the Lord. Now, Yesu ana emphasize that the only appropriate response of love to him was obedience to his commands. Ikiwa mtu anapenda Bwana, the appropriate response ni kwa kutii yale alio waagiza. Kanisa lazima lifahamu ya kwamba we don't love God or Jesus Christ by saying, we love him by obeying his commands. Amen. Lazima tufahamu. Ikiwa alisema tuhubiri injili. You know, the greatest commands, ukisoma, tulisema kwamba jana, Moses or God through Moses aliweka sheria ili kwamba aweze kuachilia baraka, ku benefit his people na kuwabariki watu wake. Akaweka sheria ambazo zilitoa 10 commandments. Praise the Lord. But unto us, Jesus Christ aliweka the commands. Praise the Lord. Na in the New Testament, watu wengi wanasema hatuna amri kumi. Lakini amri kumi ziko. Bible inasema Yesu akiongea habari za amri kumi, anasema si kuja kumaliza sheria ya Musa, nilikuja kuitia nguvu. Praise the Lord. Na anasema hivi, amri iliyo kuu ni upende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa kila jambo na umuheshimu. Praise the Lord. Lakini anasema the greatest of all, glory to God, the greatest of all. Sasa ameacha mpaka ile ingine ya kupenda Bwana Mungu wako. Anasema the greatest of all is to love one another. Because all commandments, they lean in that one of love. Glory to God. Yani zingine zote zimehang hapo. By loving one another. Arimanisha, you cannot love God unless you love your neighbor. Praise the Lord. Arisema, you love your neighbor as yourself because this is the greatest commandment, and all other commandments, they hang on loving one another. Praise the name of the Lord. So alisema, ukipenda mutu, kuna commandment inasema do not kill. Kwa hivyo, ukipenda your neighbor, you cannot kill him. Hallelujah. Ukipenda mutu, you cannot disobey your parents. Yani zote alisema they hang kwa loving one another. If you cannot love your neighbor, you cannot love God.
Glory to God. So Ali emphasized about loving him by showing obedience to his commands. Bwana sifiwe sana. Si Mungu atusaidie kumuombe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Number two, tunaona ya kwamba the love which Jesus had for his father was demonstrated through his obedience to his father's will. Anasema ya kwamba Yesu, si kwa sababu yangu, lakini mambo haya nayafanya kwa ajili ya aliyenituma. Mumesoma hiyo maandiko? And I say I never came by myself. I came because I was sent by my father. So his obedience to the father, or his love to the father, was demonstrated by obedience to his will. And the will of the father, it required that Jesus had to die on the cross. Glory to God. Wewe una imagine, you are living to die, and you're not dying for yourself, you are dying for someone else. Oh, glory to God. This is very touching. So our obedience or our love to God lazima iwe demonstrated by doing the will of the Father. Wapendwa, we are here this morning to do the will of the Father. Na kama tutaonyesha kwamba tunampenda, it is by obeying his will in this world. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Number three, what I would say this morning is that our love and our desire to abide in his love will be demonstrated through obedience to his commands. Bwana Yesu asifiwe. And number four, we must understand that imitating the example we have in Jesus' obedience to the Father is our guiding lure of obeying the commands he has given to us. We must imitate. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Bwana atusaidie kuimitate Christ. Maana imitation or to imitate is to follow one's pattern or a model or an example. So Yesu ametupea an example, a good example, ya kwamba loving God is demonstrating with obedience to his will. Bwana sifiwe. Hallelujah. The last point I will say today is that the evidence that we truly love God is reflected in our obedience to him. Ukitaka kujua mtu ambaye anaonyesha upendo kwa Kristo, the evidence, utaona kwamba anatii amri za Mungu. Lakini kama hakuna utiifu wa amri za Mungu, then hatumpendi Mungu. Praise the Lord. Tunaweza sema kwa vinywa, tunaweza jifanya, we can pretend. But this morning I assure you, the evidence of our love to Christ is by obeying what he has commanded. And this is what he has commanded. The greatest commandment he left to us. Number one is to love one another. Number two is to preach the gospel to every living creature. Kama tunaobe kama kanisa. Hallelujah.
kama tunaobea sauti yake, we must preach the gospel to the poor, to unbelievers. Pale ninafanya kazi, I'm there to preach the gospel. Wale watu ninakutana nao, I am there as a good pattern to commit my life to preach the gospel in the mighty name of Jesus. So this morning as we wind up, we have a call to obey Christ Jesus. We have a call to obey his commands. Na kama tukiobey, alisema, you remain to be my disciples if you do what I have commanded you. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. You remain to be my disciples if you obey what I have commanded you. Bwana Yesu asifiwe. Tunabakia kuwa marafiki zake, wanafunzi wake, na hata watumishi wake, kama tutafanya yale aliyotuamuru. Si Mungu atusaidie kuobei katika jina la Yesu. Katika kila kiwango ambacho Bwana amekuweka, just decide to obey. Nataka tunapomaliza, ufikirie, wewe ni mzazi, una mtoto, na uone mtoto asiye kutii. Hallelujah. Akisema hiki, hasikilizi, haobey, what do you do with him? Ola. Amen. Si umweke kiboko chini. Hallelujah. Ingine unamwambia kwa upole, unampima. Now let me tell you, kama kuna kitu inakasirisha mzazi, ni kupata mtoto wa CMT. Amen. Na pia baba wa binguni anatuangalia vile. It is my desire that we shall be obedient to the call of God. In Jesus' name. Tuinamisha nyuso zetu tuombe. Our dear Heavenly Father, we thank you. We love you because you are God and there is none like you. No one can be compared to you. You are the God who reigns forever. You are merciful and you are loving God. And I worship you today. How I love you, how I give you praise. The Bible says that if you obey your commands, that is how we demonstrate that we love you. And I pray, my Father, in the name of Jesus, that, oh God, you shall help us to demonstrate our love to you by obedience to your call, by obedience to your voice, by obedience to your commands, in the mighty name of Jesus. I want to release the grace of obedience in our lives, oh God. The Bible says, even if we obey our parents, my God, you shall entrust us with the longer lives. In the name of Jesus, I pray that, oh God, you shall release an anointing and breakthrough to obey, especially your commands in this generation, in the mighty name of Jesus. I bless these dear ones who came this morning. I bless them that are watching wherever they are. I release the grace and power and anointing of the Holy Ghost in the mighty name of Jesus. Thank you for what you have done. Thank you for who you are. Thank you for this nation. Thank you for this church. And thank you for the body of Christ. Thank you for our families. We give you praise. We trust you for a peaceful nation. And we declare your goodness and your purpose to prevail upon this nation. We give you glory, honor and adoration, for there is none like you. Nabariki biashara za watu wako. Nabariki kazi za watu wako. Nabariki ndoa za watu wako. Wafanikishwe na wewe. Maana wewe ni mwaminifu na Mungu wa rehema. Kwa jina la Yesu, tunaomba na hata kuamini. Kila moja aseme amina. Amen. Let us stand. We come to the end of our morning glory. Na kama vile tulikubaliana wapendwa, we have decided to empower our intercessory. So on Thursday, 5 p.m. to 7 p.m., tutakuwa tuna hold ibada ya intercessory, and the name of the Lord shall be glorified. So
You are welcome. Tunaendelea na maombi yetu this week. Na may the Lord bless you for coming today. Come tomorrow as we continue seeking the Lord in Jesus' mighty name. And now may the grace for Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. God bless you. Have a good day.